Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, njaa ya shamiri Afrika, waathirika zaidi wakiwa ni ukanda wa Afrika Mashariki. Nyumbani ni nyumbani, ndio maana tumeamua kurejea ni wakimbizi wa DRC nchini Uganda. Na leo mashinani tutamsikia mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 14 mwezi Disemba mwaka 2021. Mwenyeji wako ni Arnold Kanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Idadi ya watu wenye njaa barani Afrika inaendelea kuongezeka, ikichochewa na uwepo wa migogoro, mabadiliko ya tabia nchi na kuzorota kwa uchumi, sababu nyingine mbalimbali ikiwemo pia janga la COVID-19. Imesema ripoti iliyotolewa leo na viongozi wa mashirika matatu ya kikanda barani Afrika, ambayo yametoa wito wa kuchukua hatua zaidi juu ya mabadiliko ya mifumo ya kilimo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Lea Mushi. Mashirika haya matatu yaliyotoa ripoti ni pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, Tume ya Muungano wa Afrika na Tume ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa kwa Afrika, ambayo yametanabaisha kuwa hali ya uhakika wa chakula inazidi kuwa mbaya. Ripoti hiyo inayotoa ufahamu bora wa wigo wa njaa barani Afrika imetoa takwimu zinazoonyesha kuwa mwaka 2020 wa Afrika milioni 281.6 walikuwa na lishe duni, ikiwa ni ongezeko la watu milioni 89.1 zaidi ya mwaka 2014. Kuna utofauti mkubwa katika kiwango cha mienendo ya njaa katika kanda za Afrika. Afrika Mashariki ikiongoza kwa kuwa na hali mbaya, kwa kuwa na takriban 44% ya watu wenye lishe duni, 27% Afrika Magharibi, 20% Afrika ya Kati, 6.2% kaskazini mwa Afrika na 2.4% kusini mwa Afrika. Hatua za muda mfupi za kukabiliana na changamoto ya njaa ni pamoja na nchi kutoa msaada wa kibinadamu pamoja na kuchukua hatua madhubuti za ulinzi wa kijamii. Na kwa upande wa muda mrefu, mashirika hayo yamesema nchi zinahitaji kuwekeza katika kilimo na sekta zinazohusiana na vile vile katika huduma za maji, afya na elimu. Njaa katika bara la Afrika imekuwa mwiba tangu mwaka 2013 na kuzorota zaidi kati ya mwaka 2019 na 2020, huku hali ikitarajiwa kuwa mbaya zaidi mwaka huu 2021, huku kukiwa hakuna matumaini yoyote ya kupunguza njaa. Wakimbizi 11,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC waliokimbilia nchi jirani ya Uganda hivi karibuni kufuatia machafuko yanayoendelea mashariki mwa DRC wameanza kurejea nyumbani kwa hiari, na kilichowasukuma ni usemi wa wahenga kuwa nyumbani ni nyumbani. John Kibego na taarifa zaidi. Katika kituo cha mapokezi ya muda ya wakimbizi cha Nyakabande mpakani mwa Uganda na DRC, Enochitwa zamu mura miaka 50 akiwa na familia yake wako tayari kurejea nyumbani Bunagana mashariki mwa DRC. Watalazimika kutembea mwendo wa kilomita 20 wakiwa na virago vyao na mifugo yao kurejea Kongo. Twaza nakumbuka kilichowalazimisha kufungasha virago na kuja Uganda kusaka usalama. Mimi nilisikia masasi nikatoka. Sasa harafu nilipotoka nikakuya na miguru hadi Nyakabande. Nilipofika Nyakabande kurudi nilikaa huko siku mbili. Nilipokaa siku mbili nikasikia jinsi kunyumba kumetulizana. Sasa nimeamua kurudi. Twaza ni miongoni mwa wakimbizi 11,000 waliochagua kurejea nyumbani, lakini kuna wengine wengi walioamua kubaki kwa sababu ya sintofahamu ya mustakabali wao. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, wakimbizi wanaorejea nyumbani wanafanya hivyo baada ya maafisa wa usalama wa Uganda na DRC kuwajulisha kwamba ni salama kurejea nyumbani. Mapema mwezi Novemba mwaka huu, mapigano mapya yalizuka kati ya makundi yenye silaha na vikosi vya serikali ya DRC na kulazimisha maelfu ya watu kukimbilia nchi jirani ya Uganda kusaka hifadhi. Mongera Bahira na umri wa miaka 60, yeye na watoto 6 kati ya 13 walionao, walikimbia nyumba yao na kubeba walichoweza hadi Bunagana baada ya kijiji cha Masisi uleani Rushuru, jimbo la Kivu Kaskazini, kushambuliwa na wanamgambo wenye silaha mwezi Oktoba. Sie tuliona ginzi mu Kongo kuna kuwaga vita sana. Tukaona kukimbia jana na leo tukaona kabisa hatuviwezi. Ndio tunakuya hapa mu mikono yenu. Yeye mkewe Safari Nekusa amesema sasa
kugwara na gwaribu na gana. Niliumwa kwa kubeba mizigo mizito tukikimbia. Nilihisi kama itaniua. Pia ninahofia wanangu wakubwa ambao walibaki kijijini Masisi. Naonje wiyo navuke, onavuye. Abana banje bose barashatse bari Masisi. Hadi sasa wakimbizi takribani 10,000 kati ya 11,000 waliokimbia hivi karibuni wamesharejea nyumbani, na waliosalia ikiwemo familia ya Mongera wamehamishiwa kituo cha Nyakabande kwa msaada wa UNHCR na serikali ya Uganda. Unaendelea kutazama habari za Umoja wa Mataifa, na hapo baadaye ni mashinani tutasikia kutoka kwa mwakilishi maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Sudani Kusini, ambaye pia ni mkuu wa mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo. Tafadhali baki nami. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani. Welcome to New York and to the United Nations headquarters. Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words. The United Nations is at a crossroads. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu baraza la usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Ushirikiano kati ya vyombo vya usalama ikiwemo polisi na FRDC, ambalo ni jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaohudumu chini ya mavuli wa MONUSCO umeendelea kuzaa matunda kwa kuhakikishia usalama wananchi wa maeneo ya mashariki mwa DRC. Miongoni mwa vikosi hivyo ni vile vya askari kutoka Tanzania, yaani kikosi cha 8 cha kujibu mashambulizi kutoka Tanzania kinachofahamika kama Tanzbat 8, na Tanz QRF 1 ambacho ni kikosi cha kuchukua hatua za haraka, yaani quick reaction force. Meya wa mji wa Beni Kanali Narse Muteba, kwa niaba ya wananchi wenzake, anasema angependa kuona askari hao wakibaki hapo hadi amani itakaporejea. Tungali tunaikala pamoja na kazi inaendelea vizuri, tunatumika pamoja. Kwa kusema ukweli, nilipendelea waendelee kukala hapa. Gisi amani itakuwa, gisi amani iko Tanzania na amani kuya pa Kongo, itakuwa kitu ya mzuri zaidi. Serikali ya MONUSCO na population yote ni salama zaidi. Kauli ya meya wa mji wa Beni inaungwa mkono na mkazi wa mji huu wa Beni ambaye amejitambulisha kwa jina moja la Josephine. Josephine anasema ushirikiano kati ya DRC na Tanzania uendelee kwa askari hao kuendelea kuwepo. Najisikia mzuri, hamna shida kabisa. Natakia kazi njema, watusaidie na kupigana vita ya kwetu Kongo, tuendelee tuweze kupata amani. Luteni Kanali Enoch Masagasi ni mkuu wa kikosi cha Tanzania cha kuchukua hatua za haraka, Tanz QRF1, anawahakikishia usalama wananchi wa DRC kwa kuwa ushirikiano wanaupata ni mkubwa. Ushirikiano kati yetu na jeshi la Kongo ambao ni FRDC pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ambao ni vya Kongo ni mzuri. Kwanza napenda kusema tunashare tamaduni ambazo zinafanana. Tunaongea lugha moja. Kwa hiyo inakuwa ni vyepesi sana na rahisi sana kwetu sisi kuweza kuwa nao katika majukumu yetu mbalimbali, kwa sababu tunaweza kuelewana katika maongezi yetu, pia kuweza kuelewana katika mazoezi na operation mbalimbali ambazo tumekuwa tukishiriki kwa pamoja kuweza kutokomeza ile tatizo la awas. Na sasa ni mashinani leo tunasikia kutoka kwa mwakilishi maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye pia ni mkuu wa mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini, UNMISS, Nicholas Haysom, akizungumzia kwa nini usawa wa kijinsia ni muhimu katika operesheni za ulinzi wa amani. Women peacekeepers are vital to the peace effort. Wanawake walinda amani ni muhimu sana katika juhudi za amani,
lakini wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kufanya kazi mbali na familia zao katika mazingira haya yaliyoathiriwa na migogoro. Na ndiyo sababu UNMISS imesaidia kutengeneza mwongozo wa mazingira wezeshi kuboresha hali ili wanawake wengi zaidi wachague kuwa walinda amani. Tunahitaji kuwavutia wanawake na tunahitaji kuwa na wanawake katika operesheni zetu. Tayari tumeshafanya mabadiliko mengi. Tunajumuisha mtazamo wa kijinsia katika tathmini zetu za usalama wa wafanyakazi. Tunaboresha huduma za afya kama vile masuala ya wanawake na ushauri na saha, na hatuvumilii hata kidogo unyanyasaji na ukatili wa kingono. Usawa wa kijinsia sio tu msingi wa kidemokrasia, bali ni haki ya binadamu. Shukrani sana Nicholas Handsome kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo sina la ziada, lakini unaweza kupata habari nyingine zaidi kwa kutembelea wavuti wetu ambao news.un.org/sw, na pia tafadhali usisahau kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu ya habari za UN ambayo ndio jina hilo hilo tunalitumia katika ukurasa wetu wa Twitter. Tufuate nasi tutakufuata. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kandad na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa. Thank you.